Bwana Yesu awabariki na wasalimieni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wataki ni waombe tukae. Tunataka tuanze ibada mara moja moja kwa moja bila kuchelewa. Leo ni siku ya furaha sana kwa binti yangu Neema ambaye sasa anaondoka katika familia ya mzee Sengi, anaenda katika familia nyingine. Kwa ni siku ya kumbukumbu, ni siku ya furaha sana, ni siku ya kukumbuka. Niombe kuwakaribisha tu wageni wote walikuwa, marafiki, majirani, wote ambao wamepata fursa ya kuwepo hapa miongoni mwetu. Naomba nichukue fursa hii kukaribisheni nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nitasoma tu maandiko matakatifu toka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 24. Nitaomba tusimame wote. Mwanzo 24 nitaanzia mstari wa 50. Lakini kabla hatujasoma, naomba tuombe kibali cha kusoma neno. Tuombe. Pendo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya saa hii tuliyofikia. Tunalibariki jina lako, tunasema asante Mungu wetu. Ni wewe ndiye umetuwezesha kuifikia siku hii, umetuwezesha kuifikia saa hii. Maana uhai wetu wote uko mikononi mwako. Kama Bwana ungeachilia, ungeondoa mkono wako kwetu, shetani angetutenda mabaya. Lakini Bwana, tunakushukuru kwamba ulituzungushia wigo wa ulinzi wako, na ndio maana tuko hapa jioni hii ya leo. Tuna kila sababu ya kurudisha shukrani zetu kutoka kwenye vilindi vya mioyo yetu. Zaidi ya yote, Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya hii hafla ambayo tunaenda sasa kuizungumzia kwa dakika chache. Ni jambo ambalo hakika yake liko katika maandiko, hata kama halijaandikwa moja kwa moja, lakini liko katika neno. Naomba Bwana utusaidie tuweze kuzungumzia hata kwa dakika chache tu nini maana ya send off ambayo Baba tunaifanya na inafanyika na watu katika miaka na miaka na miaka. Maombi yangu kwamba Bwana utakubariki kusoma kwa hili neno, na wewe utamwacha Roho wako Mtakatifu aje miongoni mwetu, kwa sababu tumekwisha kumwalika aje apate kuzungumza nasi na mioyo yetu itaburudika na kufurahi. Tunaomba Bwana utulivu sasa tunapoanza, kwa kuwa tumeomba yote haya ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwanzo 24 nisome kuanzia mstari wa 50. Ndipo Labani na Bethuel wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kuambia neno jema wala baya. Tazama, huyu Rebeka yuko mbele yako, umchukue ukaende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako, kama ilivyosema, kama alivyosema Bwana. Ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno haya, akainama hata nchi mbele za Bwana. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia. Wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku. Wakaondoka asubuhi, naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku
siku kumi zisipungue baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawilishe mradi Bwana anafanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamuita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Bwana akaze baraka kwa kusoma kwa neno tukae kwa dakika chache. Mungu akubariki na wasalimieni nyote tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nipende dakika chache niongee machache tu. Kwa sababu inaonekana huenda ikawa watu wengi hawajui maana ya sherehe ya Selof nini. Naweza ikawa ina tafsiri mbalimbali kuhusu Selof. Na neno lenyewe Selof maana yake ni tukio ama hafla ama fursa ambayo watu wanakusanyika pamoja kusema kwa heri kwa mtu anayeondoka au kumuaga. Kwa maana ya neno lenyewe Selof kilitafuta hata katika lugha mbalimbali inaonyesha kwamba ni tukio ambalo watu wanakusanyika pamoja hivi, wanakusanyika pamoja kumtakia heri anayeondoka na kuagana naye mtu anayeondoka. Ndio maana ya Selof, neno Selof. Lakini kimaandiko ina maana zaidi ya hii kuagana tu. Kimaandiko ni kwamba msichana anaitwa na jamii yake, anaitwa na jamaa zake na kuulizwa yeye mwenyewe kama atakwenda na mtu huyu. Kwa ni jambo zito. When Selof ni binti anaitwa katika jamaa zake wote, halafu ataulizwa kwa mara ya mwisho, je, utakwenda na mtu huyu? Kwa hiyo ni jambo ambalo msichana anapaswa kutoa kauli yake ya mwisho kama atakwenda ama kama hatakwenda. Sababu inawezekana amekaa ametafakari, amepindua hivi na vile, akaona mimi siendi. Lakini hatutajua hilo jambo kwa sababu hatujamsikia yeye mwenyewe kauli yake akisema kwamba atakwenda ama hatakwenda. Kwa hiyo anaitwa katika hafla kama hii, Selof inaitwa Selof, anaitwa sasa mbele ya jamaa zake. Kutakuwepo majirani, kutakuwepo na marafiki, kutakuwepo na hawa na wale. Halafu anaulizwa, je, utakwenda na mtu huyu ama pengine mahali fulani umebadilisha msimamo wako? Ndio maana hasa ya neno Selof. Kwa msichana anakuja kutoa kauli yake yeye mwenyewe kama ataondoka na mgeni huyu ama la hataondoka. Kauli yake ya mwisho msichana mwenyewe aseme kwa kinywa chake mbele ya mashahidi wake. Isije kafika mahali fulani akageuka sema mimi sikutaka kweli. Lakini kutakuwepo na mashahidi ambao walisikia akisema nitakwenda ama la sitakwenda. Mungu akubariki. Nasema sauti yangu si nzuri. Sasa mtoto kwenye mkutano kule Dar es Salaam hapa sasa sauti kidogo imeharibika, lakini naamini ujumbe utafika tu. Amina. Halafu watu wake sasa. Watu wake mwenyewe yule msichana watambarikia na kumtakia maisha yenye heri kule anakokwenda. Ni fursa ya jamii yake sasa kumtakia baraka msichana huyo, kumtakia maisha yake yawe na heri kule anakokwenda. Ndiyo fursa yao ya pekee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo
Tunaona hapa katika maandiko kuwa mtumishi wa Ibrahimu ambaye nyinyi mnamfahamu wasomaji wa Biblia ni Eliezer. Mtumishi wa Ibrahimu Eliezer aliondoka akaenda kumtafuta bibi harusi kwa ajili ya Isaka. Kwa ajili ya Isaka. Aliwakilisha ujumbe uliotoka kwa Ibrahimu. Kwa hiyo alipokwenda kule alienda kuwakilisha ujumbe aliyotumwa kupeleka. Eliezeri hakupeleka ujumbe wake mwenyewe wala hakupeleka neno lake mwenyewe. Yeye alikuwa ni mjumbe tu wa kwenda kumtafutia Isaka mke. Lakini kumbuke Eliezeri alitumwa jukumu hili la kumtafuta bibi harusi wa Isaka chini ya kiapo cha Ibrahimu. Ibrahimu alimwapisha na kumpa tahadhari. Na ningeisoma ingekuwa vizuri zaidi. Pale Mwanzo 24 mwanzoni anasema basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi. Na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu. Chini ya paja langu. Nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na mbile na Mungu wa nchi kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambako nakaa kati ya bali uende hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Ilikuwa ni kiapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu mke asitoke kokote bali atoke kwa jamaa yake Ibrahim. Kwa lugha nyingine atoke katika ndugu wa damu ya Ibrahim. Asitoke nje ya pale. Bwana asifiwe sana. Na Mungu kwa mfano wa Ibrahim alipotaka kufanya hii kwamba ni jambo zito sana alimtuma chini ya kiapo. Katika hizo siku uliapa kwa kuweka mkono wako chini ya paja la huyo anayekutuma kwamba utakuwa mwaminifu, usichukue mke popote isipokuwa kwa jamaa zangu tu, wala usijaribu kumchukulia mwanangu mke kutoka katika jamaa ya Wakanaani hao na ukaa katikati yao. Kwa hiyo nenda mpaka kwa jamaa zangu. Ilibidi Eliezer apige safari ndefu. Haikuwa safari fupi, ilibidi asafiri kirefu kwenda kutafuta mke kule. Si kwamba kuwepo na wanawake wasichana wa kuolewa katika ile nchi, lakini ilikuwa atoke kwa mtu ambaye ni damu yake. Bwana asifiwe sana. Hata tunaona kuna mfalme mmoja aliwahi kufanya kukushani ambaye Mungu alimwadhibu. Huyu mfalme anaitwa Ahabu. Kuna mfalme mmoja alifanya kukushani anaitwa mfalme Ahabu. Huyu mfalme Ahabu alikuja sheria ya Mungu kwa Israeli. Israeli walikuwa hawaoi mataifa ya nje. Mtu akitaka kuoa mke kama ni Israeli, alioa kutoka kwa wasichana wa Israeli. Ilikuwa ni kitu ambacho Mungu hakuridhia kwa mtu kwenda kuoa kutoka katika mataifa mengine. Na ndio maana huko ambako Ibrahimu alikuwa ameketi akiishi ilikuwa tofauti na taifa la Wakanaani.
Na Wakanaani walikuwa ni watu ambao kiukweli walikuwa ni kama walikuwa ni kama watu kwa Israeli katika hizo siku, ni watu ambao hawakuwa wanamwamini Mungu. Lakini Mungu akamwambia, akawaambia wale wa Israeli wasijaribu kuchukua mke au mume kutoka katika taifa lingine. Sasa tunamwona huyu Ahabu hapa, anasema maona Ahabu alikuwa akitawala katika Israeli wakati huo, ama juu ya Israeli. Naye ndiye aliyekuwa mbaya sana kati ya wafalme wa Israeli. Hapakuwepo na mfalme aliyekuwa mbaya kama Ahabu. Kwa kuwa yeye, kwa sababu alikuwa amefundishwa na kujua vizuri zaidi, hakuacha kuendelea kutomfurahisha Mungu katika kila kitu alichofanya. Ingawa alikuwa na taratibu ya majeshi na watu walikuwa wamefanikiwa sana chini ya utawala wake, hata hivyo uweze kutokumpendeza Mungu na utarajie kuzidi kufanikiwa kwa muda mrefu sana. Sasa tunaona huyu mfalme akisema, kisha katika harusi yake, badala ya kuoa kati ya watu wake, alienda zake akaoa mwenye dhambi, kafiri, mwabudu sanamu. Alimuoa Yezebeli, naye hakuwa mwamini. Naona kitu alifanya. Alienda akaoa Yezebeli ambaye alikuwa kutoka katika taifa la wakafiri wasiomwabudu Mungu, jambo ambalo Mungu alilikataza. Sema Paulo, msifungiwe nira pamoja na mtu asiyeamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Sote tunamwamini Paulo. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni nabii wa Bwana, alikuwa ni mtume wa Bwana. Aliandika hii. Mungu naashukuriwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba kilichomaanishwa hapa, mtu anapoinuka sasa nataka kwenda kutafuta mke, kama wewe ni mwamini, itabidi uende kwa jamaa zako, kwa ndugu zako, kwa watu ambao ni damu moja na wewe. Kwa sababu tumekombolewa, sote tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo tuna uhusiano wa damu kwa njia hii. Ibrahimu wale walikuwa ni ndugu wa damu kimwili kwa jinsi ya mwili. Lakini leo hii tuna uhusiano wa damu kwa maana ya kiroho, kwamba tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unaenda kuoa ndugu au dada yako aliye damu moja na wewe, ambaye atakuwa kwa vyovyote vile ni mwaminio. Ni makosa kwenda kuoa mtu kwa 2:6. Kwa hiyo unaona ni jambo ambalo Mungu hakuwahi kulisamehe. Soma katika Israeli, kama kuna jambo hakuwahi kulisamehe ni pale Israeli lipoenda kuoa katika taifa lingine. Hiyo dhambi haijawahi kulisamehe mpaka leo. Kwa hiyo inabidi uwe mwangalifu sana unapoenda kuoa, uwe mwangalifu sana. Unaweza ukatenda dhambi ambayo hutakao samehe, halafu utashangaa kabisa. Hebu hapa anasema hivi, Wakorintho wa 2:6:14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa hiyo Ahabu alifanya kosa. Yeye Israeli Mungu alikuwa anawachukulia kuwa ni waaminio, na wale mataifa aliwachukulia kuwa wasioamini. Akatoka akaacha kuoa kutoka katika binti za Israeli, za wana wa Israeli. Akatoka akaenda akaoa kule nje, akamleta Ahabu. Yule Ahabu alikuwa anaabudu miungu fulani. Kwa hiyo alipomleta katika Israeli, alikuja na miungu hiyo ya kigeni. Nyinyi wasomaji wa Biblia mnaelewa. Kwa hiyo miungu ya kigeni
ilikuja kwa kupitia ndoa hii haramu ambayo Ahabu alifanya. Bwana asifiwe sana. Mungu atukuribu. Kwa hiyo sasa Mungu hapa Paulo, kwa Paulo. Huyu ni Paulo, sio maandiko yangu. Ni Paulo anasema, pana urafiki gani? Pana nasaba gani kati ya yeye naye na mimi? Na siami. Hii ina maana gani? Kama wewe ni Mkristo kweli kweli, kama uko Mkristo vizuri, uweze ukaoa nje ya mtu ambaye anaitwa Kristo, mwanamke ambaye anaitwa Kristo, inakulazimu umuoe Mkristo mwingine mwenza. Uweze kwenda kuoa tu. Hapana. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba Mungu aliweka jambo hili wazi jinsi hii. Sasa Eliezeri aliomba. Sasa kuna jambo hili ambalo huwa pengine tunalivuka kirahisi. Inapofikia habari ya kutafuta mke ama kutafuta mume, Mungu anakutaka wewe msichana au wewe mfulana uombe vya kutosha kuhusu huyo msichana unayetenda kumuoa ili apate kuwa mke wako. Uombe vya kutosha. Tunaishi katika ulimwengu wenye udanganyifu sana. Kila kitu ni udanganyifu. Kila mahali ni udanganyifu. Huko nje ulimwenguni ni udanganyifu. Huko makanisani ni udanganyifu. Kwa hiyo unapaswa kuomba kwa bidii sana kabla huja mchagua huyo msichana kuwa mwenzi wako wa maisha baadaye. Kwa sababu ukifanya uchaguzi mbaya, itakuwa ni msalaba wako ambaye itabidi ubebe mpaka mauti itakapokuweka huko. Kwa sababu katika ndoa zetu za Kristo hakuna talaka. Hamna talaka. Hamna. Hatuamini wala Mungu hajatuambia kuna talaka yoyote. Ila kama umefanya chaguo lako baya, itabidi ubebe huo msalaba wewe mpaka mauti itakapokuweka huko. Ama yeye afe ndipo umefunguliwa. Ama wewe ufe ndipo yeye amefunguliwa. Ni hilo tu. Lakini hakuna kitu kama nitamuoa nione. Kama tusiposhibana, kama tusipoendana, taenda tatafuta mwanamke mwingine au mwanamume mwingine. Hata ukimwacha huyo uliyemuoa ukaenda ukaoa mwingine, wewe unafanya uzinzi. Na yule uliyemwacha akaenda akaolewa pia afanya uzinzi. Na Biblia imesema wazi katika kitabu kile cha Ufunuo, wazinzi wote na washirati wote hawaingii mbinguni. Hawataokolewa. Kwa hiyo unaenda kufanya jambo ambalo kiukweli utakuna tarajia ya jana kwamba sio mema kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inabidi uombe kwa bidii sana mpaka Mungu akufunulie, akusaidie kwamba naam, huyu ni mpango wangu. Kwa hiyo usiangalie tu mambo ya nje yanayoisha kupesa. Najua unaangalia, unaona msichana mzuri, mrembo, ana maumbile mazuri, lakini ngoja nikwambie, haya maumbile unayoyaona yatachoka tu. Nakupa hesabu ya karibu. Unaona msichana mzuri, shati mazuri, macho mazuri, anatembea vizuri, lakini ngoja apate mtoto wa kwanza tu, ataanza kuona yale mashavu yake yamebonyea na hizi nyusi zake hizi hapa kwa chini hapa zinaanza kuweka reli. Alafu unaanza kumwangalia unasema, hii ndio limuoa huyu. Unaona eh? Unaanza kuanza kuwa na mawazo ambayo si sawa. Kwa sababu lazima atapigwa na maisha. Atazeeka. Kuna siku hata kwa anatembea kama vile alivyokuwa anatembea akiwa msichana mdogo mbichi, yuko na nguvu anatembea kama mzungu, anatembea haraka haraka berudi, atembea haraka. Utaona ataanza kuvuta miguu pole siku. Kwa hiyo kama hilo ndilo lilokuvutia, basi kulivutiwa na jambo ambalo sio. Unampaswa upate mke kutoka kwa Bwana. Amen. Huyo mke kutoka kwa Bwana, nataka nikwambie, hata kazi yake. Amen. Utakuwa ukimuona vile vile ulivyomuona ulipomuoa. Amen. Hata kuona badiliko lolote lile. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kijana huyo unavyomuona na nguvu, baada ya muda si muda
mabega yatashuka, atakuwa mzee, atakwambia naomba uje mama, siwezi kuamka hapa, uje unisaidie kufuta mguu ushushe chini ya kitanda sababu naona siwezi kushusha. Sasa usije ukasema ah, mimi sikutarajia huyu baba angefikia hali hii, mimi nilifikiria atakuwa tu yuko vizuri, lakini ujue unakupigwa na maisha. Bwana asifiwe sana. Atazeeka, atachoka, atapata kupara. Alipokuoa alikuwa kichwa chake kimefunikwa vizuri tu, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda, unaona nywele zinaanza kupungua, zinapungua, zinapungua, mpaka anafika hapa inakuwa yaani kama mpaka inafika wakati mwingine tofautishi uso ni upi na kisogo ni kipi, labda tu kwamba huku kwenye uso kutakuwa na macho na kuwa na mdomo. Tayari ameota upaa. Sasa kama ulioa kwa kuangalia jambo mambo yanayopita, yanayoishi, atakapokuwa amefika umri huo, utaanza sasa kusema mimi kwanza sikutegemea huyo. Kwanza hata sijini ilikuwaje ukanioa. Unaona eh? Kwa hiyo inabidi umuombe Mungu kwa bidii ili akupe mwenzi wako ambaye hata angekuwa bibi utakuwa unamuita Hane. Dia. Lakini hili ya uhane na dia, mradi tu ni msichana mdogo, akianza kuzeeka na kuanza kutembea, akienda kama anaenda zigizaga vile, kwa sababu kuna mama fulani amempiga, unaanza kumwangalia, unaketi kwenye pembe ya kochi, unamwangalia, unasema nitoka na wapi na hiki. Sasa hiyo sio yenyewe. You have to pray. Itabidi uombe sana akupe mke ambaye atakuwa ni mke kweli kweli, ambaye hata kama akienda kwa mwendo wewe unasema dia, sasa hivi unapendeza kuliko ulivyokuwa. Au atasikia mambo kama hayo, asikie kauli kama hiyo, sio hivi hebu tembea basi kama ulipokuwa unatembeza maji, hawezi kutembea. Mungu awabariki. Kwa hiyo inabidi uombe. Kwa hiyo Eliezeri aliomba kwa bidii, na alipokuwa katika kuomba kwake, Ibrahimu akamwambia Eliezeri, akamwambia Eliezeri, usiogope Eliezeri, malaika wa Bwana atakutangulia. Atakutangulia, usiogope. Malaika wa Bwana ndo anamjua mke wa mwanangu Isaka. Atakutangulia. Na malaika wa Bwana ilikuwa ni Yesu Kristo, kabla hajachukua jina la binadamu. Ilikuwa ni Yesu Kristo. Aliitwa tu malaika wa Bwana kwa sababu alikuwa hata jina. Lakini alipozaliwa na bikira akapewa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye anaweza kukutangulia, kukuambia hapa sio mapenzi yangu. Kwa hiyo usiwe na moto. Bwana apewe sifa. Sema mimi nilikuwa nimempenda huyu bwana. Mali na urithi na vyote na nyumba mtu atapewa kwa baba kutoka baba. Lakini kwa habari ya mke, mke mwema, mke ambaye ni mke kweli, kwanza kuna tofauti ya mke na kuna tofauti ya mwanamke. Unaweza ukaoa mwanamke wa kukuzalia watoto, lakini si mke. Na unaweza ukazaa mke ukaoa mke ambaye ni mke kweli. Bwana asifiwe. Kuna tofauti. Mwingine hutamweza, atakuwa na kushanza kutosha mpaka utapata vidonda tumbo. Lakini umemwoa. Lakini mke mwema atakuwa ni mke mwenye busara, atakutunza, atakuheshimu, atafanya kila na atakaa katika nafasi yake. Haitakuwa nyumba ya ubishi, nyumba ya fujo, nyumba ya vurugu. Itakuwa ni nyumba tulivu ya maombi, nyumba ya sala. Kwa hiyo sasa unapaswa kuomba. Kwa hiyo akaomba kwa bidii, akaomba. Mungu akamwambia Ibrahim, akamwambia usiogope Eliezeri, Mungu atakutangulia. Kwa hiyo Ibrahim akajiwekea ishara. Unajua alimpata saa ngapi Rebeka? Ilikuwa ni wakati wa jioni, wakati wa wanawake wengi wanakuja kuteka maji kisimani. Sasa Ibrahim akaweka ishara kwamba yule mwanamke, yule msichana nitakayemwambia tuwa mtungi wako uninyweshe maji, halafu yeye mwenyewe huyo msichana aseme nitanywesha na ngamia zako pia, atakuwa ndio chaguo. Hilo ndio litakuwa chaguo. Sasa na kweli ilipofika, alipofika mahali pale katika kisima kile cha mji,
Wasichana wengi tu walikuja kuteka maji, lakini yule alikuja mwishoni tena peke yake akiwa na mtungi wake begani. Alipofika pale akashuka kisimani ili achote maji. Alipochota pili, Eliezer akamwambia, tafadhali toa mtungi wako. Nini? Yule msichana bado kwa kweli kwa chaguo la Mungu akasema, sawa bwana wangu, nitakunyosha wewe na ngamia zako pia. Ikawa ndio chaguo ambalo Mungu alikuwa amemchagulia Isaka kuwa mke, na alikuwa ni binti Rebeka mwana wa Bethuel kule, ambaye ni ndugu zake Ibrahim, ni ndugu wa damu, kwa sababu Rebeka na Isaka walikuwa ni mtu na binamu yake, mmoja kwa mama kwa mmoja kwa dada na mwingine kwa baba kwa mjomba. Walikuwa ni mtu na binamu yake, ni walikuwa na uhusiano wa damu. Kwa hiyo leo hii tunaoa dada zetu ambao tuna uhusiano nao wa damu ya Yesu Kristo, wamekombolewa kwa damu. Bwana asifiwe sana. Tunaoa watu ambao tuna uhusiano kwa damu. Amen. Mungu anashukuru sana. Amen. Kwa hiyo sasa tunaona alipompata Rebeka, basi akafanya taratibu za wakati ule. Zilikuwa taratibu za wakati ule. Mtu anapoenda kuoa anakuwa amebeba vikuku, amebeba sijini, akambisha vikuku, akambadilisha kila kitu, kuonyesha kwamba tayari amefanikiwa katika njia yake. Kwa hiyo ilibidi Rebeka sasa apeleke taarifa nyumbani, nimekutana na mtu kule kisimani, ameniambia haya na haya na haya. Mungu nashukuru sana. Sio hizi za siku hizi za kwetu, wanakuja nyumbani wakishaoana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu upasi kumjua mkeo kabla hamjafungiwa ndoa. Amina. Kabisa. Mnapokuwa mmeanza mahusiano yale ya kwenda kuwa mume na mke, haipasi muishi kama mume na mke, alafu ndipo mje kanisani, chungaji tunataka tufungie ndoa. Anafunga ndoa ipi ambayo ilishafungwa tayari? Maana mnapofanya hilo jambo kitendo kile mmeoana, ndio maana kutakuwa na shida kwa Mungu, kutakuwa na taabu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuja mkisha mkiwa mmeoana, mnamrubuni mchungaji wenu, anawafungia ndoa, anafunga ndoa ya watu waliokwisha kuoana. Ndio maana naona ndoa zinakuwa na hali hizo mnazoziona. Mungu hapendi, anachukia usherati. Amen. Anachukia sana usherati. Mungu anachukia uzinzi sana. Amen. Na itakuwa ni vigumu kwa mtu kupenya ikiwa unaishi maisha haya. Gumu sana. Labda ubadilike ugeuke leo. Amen. Mungu awabariki. Kwa hiyo sasa akaenda akapeleka taarifa. Sasa nataka nimalizie hapo. Eliezer akaondoka, akaenda juu pale kati ya watu wake, ikionyesha ya kwamba bibi harusi wa Kristo ana uhusiano wa damu, wana uhusiano wa damu, kwa sababu Rebeka na Isaka walikuwa binamu. Na Rebeka akajitokeza. Rebeka akajitokeza na akateka maji, naye Eliezer akaomba kunyweshwa na ngamia zake pia na mengineyo yakaendelea. Hiyo ilikuwa ni ishara tosha kwamba Mungu alikuwa amemuongoza kwenda kumpata Rebeka. Na wewe ukimtumainia Bwana kijana, ukamtanguliza Mungu, atakuongoza mkeo yuko wapi? Amina. Unaweza ukafikiria kwa kuwa uko sana, mkeo yuko sana. Wala anaweza asiwe sana. Anaweza awe mtwani. Anaweza awe wapi? Kwingineko tu. Mradi tu asiwe mzungu au Mwarabu au Mhindi au Mchina. Lazima jiwe kwa jinsi yako. Kwa hiyo sasa tunaona Eliezer alimsihi Sodo. Baada ya hapo Rebeka akawakaribisha, akamkaribisha nyumbani. Karibu nyumbani, kubalisho, kila kitu, huduma zote tunazipata. Halafu wewe ukaseme, ukaeleze jambo hili. Wewe ukaniuseme jambo hili. Ndipo Eliezer alipata fursa ya kukutana na ndugu zake, akawaelezea yaliyoendelea. Wale wazee walikuwa ni wacha Mungu, waliposikia ushuhuda wa Eliezer wakasema, hakika neno hili limetoka kwa Bwana. Wakaridhia. Sasa walipo ridhia,
ilikuwa Eliezeri sasa amchukue Rebeka ampeleke kwa bwana wake. Ndiye alikwenda hapo tuliposoma. Sasa sikilize, ndipo Eliezeri alimsihi baba kwa ajili ya Rebeka binti yake. Yeye alimsihi mama kwa ajili ya binti yake. Wala hakuna hata mmoja angelikubali kwamba Rebeka aondoke. Wazazi wakatoa sababu, akae kwetu siku 10 na ngapi zisipungue. Wao walidhani katika hiyo siku atakazobaki kwao huenda akapata wazo la pili, akabadilisha uamuzi. Kwa hiyo akasema mpeni siku 10 zisipungue, ampeni siku hizi zisipungue. Baba apewe siku 10, mama tumpe siku 10, kaka baba tumpe siku 10. Bwana asifiwe sana. Sasa ikawa imefika katika hiyo hali. Basi ilipofika, kwa sababu wao wasingeweza kutoa kauli ya mwisho, mzazi hawezi kutoa, mama hawezi kutoa, baba hawezi kutoa, makaka hawezi kutoa, na wengine wote hawezi kutoa, kauli ya mwisho haina budi kutoka kwa msichana mwenyewe. Ndio maana ya kuwaleta kwenye sema. Amina. Bwana asifiwe sana. Huko unaweza ukakwambia sasa na wewe unaolewa, unaolewa. Sisi hatuna hela sisi. Sisi bwana hatuna hela, kwa hiyo ni jambo lenu. Muangalie huko mwaka wa 2023. Sawa. Wazo hilo. Lakini vipi kwake yeye huyo msichana leo? Anawaza nini hapo? Sasa tunaona hapa nasema. Kwa hiyo walimtaka yeye akae kidogo. Eliezeri akasema, msinizuilie kazi yangu, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nimempata msichana kwa ajili ya bwana wangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu nipeleke mke wa mtu. Msinizuilie tena, hiyo wenyewe mmekubali, ilikuwa ni neno hili limetoka kwa Bwana. Sasa mnanizuilia kwa sababu gani tena? Nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Sasa ndipo Rebeka sasa alipaswa ajiamulie mwenyewe. Amen. Wakasema, hebu ajiamulie mwenyewe. Kwa hiyo ndio sasa wakasema, basi Rebeka aitwe. Rebeka aitwe. Kwa hiyo leo tunamuita Rebeka. Wazee mzee Seli hapa anasema, ah, wacha ajiamulie mwenyewe sasa leo. Ndio tumekuja sisi wengine ni mashahidi tu. Tusikie kwa masikini yetu kama anakwenda ama kama haendi. Na kama haendi, sisi tutafanyaje na hiyo kufa? Kwa sababu maisha ndani sisi tunatarajia kwamba akisema tu anakwenda, utamsikia msi atatutangazia utaratibu wa kwenda kwenye kufa. Sasa sipo kwenda ni hapo sasa. Mzee Sengi atatasema kujiandaa, akisema siendi, sijui tutafanyaje. Lakini tutakutana wazee, tukaa chini, tutaona cha kufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Lakini naamini itakuwa ni jambo jema tu. Kwa hiyo sasa, katika hapo tuliposoma, akaitwa Rebeka. Akaitwa Rebeka. Sasa hii inaitwa ni jaribio la mwisho au mtihani wa mwisho. Mtihani wa mwisho ndio hapa. Binti yetu Neema anaenda kufanya mtihani wake wa mwisho kabisa. Ndipo ndugu zake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, usinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Huyo alikuwa ni Eliezeri, mtumishi wa Ibrahimu. Wakasema, na tumuite huyo msichana, tumuulize yeye, tumuulize mwenyewe, tumuulize mwenyewe. Maana sisi tulidhani akaa kidogo, maana tumeona kama ni haraka sana. Sasa lakini tumuite, tumuulize mwenyewe, yeye mwenyewe aseme, akate shauri yeye, aamue yeye.
kwa kinywa chake bila kulazimishwa, bila kusemewa na mtu. Bwana apewe sifa. Amina. Sasa naye Rebeka ambaye angekuwa mama wa huyu mwana mashuhuri aliyeahidiwa, aliyengojewa, alipoitwa kwa jaribio la mwisho la mwanamume mgeni. Neema hajawahi kumjua huyu ndugu. Ni mgeni. Sawa? Mwanamume mgeni ambaye hakuwa amepata kumuona hapo mbeleni. Ila yeye aliona tu matendo ya Roho Mtakatifu. Basi wazazi wake waliposhindwa kukata kauli kabla kabisa kama yeye angalienda na huyu mgeni au la, akawe mke wa mwanamume ambaye hakuwa amemuona, yeye aliletwa kwa lile jaribio la mwisho. Jaribio la mwisho la leo hii, tutamleta msichana na kumruhusu azungumze. Tutasikia toka kinywani mwake iwapo atakwenda ndio au la. Ndio hii imetuleta leo. Mungu ashukuriwe sana. Kwa hivyo yeye alipojaribiwa hakusita hata dakika hii moja. Yeye alisema nitakwenda. Alipouliza utakwenda na mtu huyo, asema nitakwenda. Hakusita, kwa sababu tayari ilikuwa imefunuka kwenye moyo wake kuhusu mume wake. Amina. Hata japokuwa alikuwa hajamuona, lakini kwa kusikia tu neno kutoka kwake alishawishika, huyu ndio mume, huyu ndio aina ya mume ambaye nataka awe mume wangu. Kama tu ilivyo Mkristo, hujawahi kumuona Yesu hata siku hii, lakini unasikia tu habari zake. Yeye yu hivi, ni mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka yote, tajiri, anamiliki mbingu, nchi, vyote vilivyomo ni vya kwake. Yeye ni wa milele. Unasemaje? Sema la. Japo sijawahi kumuona, lakini kwa ushuhuda huu mimi naona nitakwenda naye. Kwa hiyo ndivyo ilikuwa ni mfano wa kanisa na vile watu wanapaswa kukata shauri. Na unapaswa ukate shauri wewe kama wewe. Sio mtu mwingine akuamrie habari za Ukristo wako. Mimi namngojea baba aniambie kama niende kwenye njia hii au nisiende. Unapaswa mwenyewe useme mwenyewe, nimechagua njia hii ya Mungu ya wachache waliodharauliwa. Piga huwa, sitarudi nyuma. Nimeamua. Kwa hiyo watu wakija, tunakusikia na mwenzetu siku hizi ni sema, ndio nimeamua. Sio hapo ameniambia, baba ameniambia twende njia hii. Hii njia ni ngumu. Ndoa usione hivi. Si rahisi. Tunaambiwa wakati watu hawajafunga ndoa mambo ni shwari na ni amani. Na kuna dia nyingi sana. Dia hadi hanena hawajafunga ndoa. Na visalio vinatumwa hata hujaomba. Msichana hajaomba, tayari ameshatumwa visalio. Bando ya wiki, bando ya mwezi. Mambo ni shwari. Lakini mara baada ya kufunga ndoa ndipo ambapo taabu na shida na majaribu yanaingia, na ndipo bando zinakata. Hata ukiomba upendi. Unaanza kuambiwa kwani omba nikupe bando, nikuoa ili nikupe bando. Ni wakati wa kupambana huu mama. Pambana, pambana na maisha. Lakini mpenzi shule ni ahidi, asema, ni kweli nilikuahidi, lakini wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo kuna shida kule mbele. Na ndivyo ilivyo na Ukristo namna ile. Kuna watu wanatumbia pambio fulani hivi. Kwa Yesu ni tambarani. Sijawahi kuelewa mpaka leo. Kama kuna mahali ambapo hakuna tambarani ni kwa Yesu. Amina. Huku uliko kabla hujamchukua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi ni tambarani sana. Lakini kule ndipo hakuna tambarani yoyote. Ni mawe, ni vilima, ni maporomoko, ni miinuko, ni hapa. Kuna wakati unashuka unaomba, anafunga dirisha. Hakujibu hata. Tambarare gani hiyo sasa? Kwa hiyo inabidi sasa, kama mtu fulani ndio alikuamuria twende njia hii, si utamgeuka? Ulinileta wapi huku wewe? Mimi nina shida hiyo. Lakini kama uliamua mwenyewe, chochote kitakachotukia
utakuwa tayari kukabiliana nacho. Kwa hiyo ni sawa na msichana anapoenda kuolewa. Mungu nashukuriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa Mkristo huwezi kuzijua tabia za Yesu Kristo hata kidogo. Ukiwa huja mchukua na kumchukua kama Bwana mkozo wa maisha yake bila. Unaweza kufikiria Mungu ni upendo, ukafikiri ni upendo. Lakini upendo huo Bwana asifiwe. Si upendo ule unaofikiria ni wa kudekezwa dekezwa tu, unapigwa pigo mgongoni Bwana. Sio upendo huo. Mungu ni mkali kweli na ana hasira sana. Na hafanyi mchezo na watoto wake kiukweli. Yeye huwakaribia, yeye huwakemea, yeye huwarudi, yeye anawanyoosha. Ukiwa nje huwezi kujua hicho kitu. Lakini njoo uingie uone. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo Mungu nashukuriwe sana. Anasema hivyo ndivyo. Hivyo ndivyo linavyotolewa kwa uzao wote wa Mungu. Sharti kiwe ni kinywa chako. Mungu anataka kusikia kutoka kwako. Nimekubali kumpokea Bwana na kumchukua yeye kuwa Bwana na Mwokozi wangu wa maisha yangu binafsi. Mimi kama mimi. Amina. Kwa sababu hautachukua, hautaenda mbali sana. Huenda familia yako kukutenga, huenda baba kukutenga, huenda na mama kukutenga, huenda na kila kitu kukutenga na kijiji. Alikupa shamba unanyang'anywa. Kama umefuata hiyo njia ba, naomba tusijuane. Shamba upate. Sijui na nyumba gani ile nifikiri uchukue upate. Kwa hiyo sasa kama ulifanya uamuzi wa masiara, si hapo tu unauza uzao wako, haki ya uzao wako haraka. Ah basi mama nisamehe, baba nisamehe. Nimekoma. Na wewe ndio umeolewa na huyo kijana. Ah, sasa. Yaani ulizunguka wote. Na ukaona na wewe hapa ndio umepata. Sasa tunakuhurumia. Unaona? Kwa hiyo hiyo yote ni kutaka kuvunja moyo ili uone waone kama. Lakini unawaambia mimi huyu ndiye niliyemchagua. Vyovyote alivyo nitakwenda naye mpaka njia yangu imalizike. Shalom. Sasa kwa hiyo yeye alipojaribiwa hapo sita hata dakika moja. Yeye alisema nitakwenda. Napenda hilo. Sio hebu nikate, shauri, hebu niachunguze tena. Yeye alikuwa amekwisha, ameshawishika kabisa. Hao ndio watu Mungu anawataka kuwatumia. Unaposhawishika kabisa na kwamba ya kwamba Mungu atatimiza ahadi yake. Akasema nitakwenda. Bwana asifiwe sana. Nikwambie huyu Neema haoni kasoro kwa huyo kijana wake. Wewe njozi letu atakwambia wewe mimi hata sioni hiyo na niambie. Utarudi nyumbani na hii. Nikueleze nini? Mtu anapopenda haoni kasoro. Amina. Ukimpenda Bwana huoni kasoro. Unampenda jumla. Kwako hakuna kasoro yoyote. Kwa hiyo sasa nao wote nao watu wake basi walikuwa na upako sana. Labda hawakujua bali wao walitoa unabii. Walipoweka mikono yao juu ya dada yao na binti yao, msichana mrembo wa Kiyahudi. Walipokuwa wakimpandisha juu ya ngamia na kumpeleka katika nchi ya kigeni, kati ya watu wageni, lakini kulikuwa na kitu fulani juu yao. Wao walisema, na uzao wako waumiliki mlango wa adui wao, uwe mama wa mamilioni elfu kadhaa. Wakamuombea, wakamtakia baraka. Ila sidhani kama mtamwambia akasema milioni ya nini? Huyu Neema hana haja kuzama milioni. Yalishazaliwa tayari mamilioni. Hatuhitaji mamilioni tena. Tunahitaji kwenda nyumbani kunyakuliwa tu basi. Kwa hiyo mtamtakia baraka nyinyi jamii yake. Baraka kwenye maisha yanayoendea. Amen. Na kama una kitu kiovu kibaya moyoni mwako, usiweke mkono juu yake. Na kusii. Sio kaibika bure. Siweki kama kuna kitu kwa sababu anaona ya. Kuna fikinya kuna fikinya nafsi yako. Don't try, usijaribu. Lazima unapomuombea uwe na nia njema na moyo msafi na mkunjufu. Bwana wabariki. Amen. Nimemaliza.